unaposoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya sita, Waamuzi sura ile ya sita ule mstari wa 14, unaona Mungu akimsemesha Gideon, anamwambia Gideon, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Ukisoma kwenye tafsiri mojawapo ya Kiingereza, unaona amesema go with the strength you have. Go with the strength you have. Maana yake usitafute kitu kipya, usitafute kitu kipya, usitafute kitu kingine. Enenda na uwezo wako huu. Go with the strength you have. Ukaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Akati Mungu anazungumza na Gideon, Gideon alikuwa amejiandamai, alikuwa ameshajiona afai, alishakuwa amejiona hawezi, alishakuwa amejiona ni maskini. Lakini Mungu anapomtazama, hamtazami kwa lile jicho la wanadamu, anamtazama kupitia kitu alichoweka ndani yake. Na ndio maana ni muhimu sana kukitazama kitu Mungu alichoweka ndani yako, na sio namna ambavyo mazingira yanakudefine au namna watu wanavyokutazama. Kwa hiyo Mungu alimwambia Gideon, enenda na uwezo wako huu. Go with the strength you have. Na nini ninachotaka kusema? Mara nyingi sana adui atakuonyesha ulichonacho hakifai, ulichonacho hakitoshi, ulichonacho hakiwezi kukufikisha popote, ulichonacho hakiwezi kukupa hatima nzuri, ulichonacho hakiwezi kukupeleka mahali ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo adui siku zote atakuonyesha ulichonacho wewe hakitoshi. Kwa hiyo watu wengi sana, badala ya kuwekeza kwenye vitu Mungu alivyoweka ndani yao, wanaviacha vitu Mungu alivyoweka ndani yao, wanaanza kuhangaika na vitu vilivyoko ndani ya watu wengine. Kwa hiyo unakuta leo anajaribisha hiki, anakuta hakiwezekani. Kesho anajaribisha hiki, anakuta hakiwezekani. Leo anajaribisha kufanya kama fulani, anakuta haiwezekani. Kesho kutwa anajaribu tena kufanya kama fulani, anakuta haiwezekani. Kesho yake anajaribisha staili ya mtu fulani, anakuta haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna uwezo ambao Mungu ameuweka, ambao hajauweka ndani ya mtu mwingine. Unachokihitaji wewe ni kuwekeza kwenye huo uwezo ulioko ndani yako. Kwa hiyo wengi sana wanakimbiza vitu vya watu wengine, vitu vya kwao vimesimama. Wanahangaika na vitu vya watu wengine, vitu vya kwao hawahangaiki navyo. Wanaanza kuona namna ya kuwekeza kwenye vitu vya watu wengine badala ya kuwekeza kwenye vitu Mungu alivyoweka ndani yako. Ndani yako kuna kitu Mungu amekiweka, na hicho kitu hajakiweka kwa bahati mbaya, amekiweka kwa makusudi. Hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kinaweza kikawa kina mahusiano na huduma, kinaweza kikawa ni cha kibiashara, kinaweza kikawa ni kilimo, kinaweza kikawa ni ufugaji, kinaweza kikawa ni taasisi ambayo Mungu amekupa mawazo ya kuifungua na kuiendesha. Inaweza ikawa ni kampuni fulani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sasa Mungu anapoweka hicho kitu ndani yako, anataka ukiwekeze nguvu, uwekeze kwenye hicho kitu. Na sio leo unaiona kampuni yako haifai, taasisi yako haifai, mifugo yako haifai, huduma yako haifai, kwa unaanza kuhangaika na ile ya mtu mwingine, unaanza kupambana na kuangalia mtu mwingine yeye anafanyaje. Kwa hiyo unaacha kuwekeza kwenye kile kitu Mungu alichoweka ndani yako, unakimbizana na kitu kilichoko kwa mtu mwingine. Matokeo yake ni nini? Hautaona neema iliyofichwa ndani yako ikifanya kazi. Lazima uwekeze nguvu kwenye neema iliyoko ndani yako ili uje uone matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu watavuka kwa sababu ya hicho kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Kwa hiyo unaona Mungu akimwambia Gideon, enenda na uwezo wako huu. Ndio kitu alichomwambia. Alimwambia enenda na uwezo wako huu. Go with the strength you have. Gideon alitamani labda ambiwe na kuvuvia nguvu nyingine, na kuwekea upako mwingine, na kuwekea aliambiwa nenda na uwezo wako huu. Kuna kitu tayari kiko ndani yako. Ndio maana nimekuita wewe ni shujaa. Kuna kitu tayari kiko ndani yako. Na jambo la pili ambalo natamani pia ulitazame kimifano. Kimifano ni wakati Daudi alipokuwa anatakiwa kupigana na Goliath. Daudi alipokuwa anatakiwa kupigana na Goliath. Biblia inatuonyesha kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 17 na ule mstari wa 39. Mimi nitasoma ile 39b. Anasema
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Nataka uone huo mstari. Alisema siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Ni vitu gani? Sauli anataka Daudi akapigane na vitu vyake. Maana yake, tafsiri nyepesi ni ipi? Maana yake neema iliyoko ndani ya Daudi isifanye kazi. Uwezo ulioko ndani ya Daudi usifanye kazi. Nafasi iliyoko ndani ya Daudi isionekane. Kwa hiyo anambebesha vifaa vyake, anambebesha vitu vyake ndivyo vikamsaidie kwenye vita. Akati ana uwezo wake ambao Mungu ameuweka, amewekeza ndani yake. Daudi Mungu alimpa neema ya kugundua hiyo nia ya adui haraka. Alimpa neema ya kugundua huo mtego haraka. Kwa Mungu alimpa Daudi neema ya kugundua huo mtego. Ule ulikuwa ni mtego. Mtego wa aina gani? Mtego wa kujaribisha kutumia mbinu za mtu mwingine kwenye vita yako. Mtego wa kujaribisha kutumia neema ya mtu mwingine kwenye vita yako. Ikishakuwa vita ni ya kwako, maana yake Mungu atakupa mbinu za kwako. Mungu atakupa akili ya kwako. Mungu atakupa mifumo ya kwako ya namna ya kuitatua hiyo vita au namna ya kupigana hiyo vita. Kwa unaona Biblia ikisema Daudi alimueleza, alimwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi maana sikuvijaribu. Biblia inasema basi Daudi akavivua. Alivivua bila kupepesa macho, alivivua bila kujali huyu ni mfalme, alivivua akasema no, hivi vitu havitanisaidia. Ninayo neema ya kwangu ambayo inaweza ikanisaidia kufika pale ambapo Mungu amepakusudia. Ukisoma tafsiri mbili tatu za Kiingereza unaweza ukapata kitu kizuri sana. Kwa mfano ukisoma kwenye ile tafsiri ya NIV, Daudi alisema I'm not used to them. Yaani sio tu sikuvijaribisha, lakini sijavizoea. I'm not used to them. Ninavyo vya kwangu ambavyo nina uhakika navyo hata kama vinaonekana vina udhaifu. Ninavyo kwangu. Vya Daudi ni nini? Ni fimbo, ni mawe. Yaani Daudi akishakuwa na fimbo, akishakuwa na mawe, uhakika wa kupigana vita kwake ni mkubwa kuliko akichukua upanga, akichukua na mavazi ya Sauli. Hiki ni kitu cha muhimu sana kukifahamu. Na unaposoma tafsiri nyingine ya Kiingereza, of course hii ni ya King James Version, anasema I have not proved them. Daudi alimwambia Sauli, I have not proved them. Yaani hivi vifaa mimi sijavihakikisha hivi unavyonipa. Lakini nini ninachotaka uone? Ninachotaka uone ni kitu gani? Nidhamu ya kuwekeza kwenye kitu Mungu alichoweka ndani yako. Invest on your faith. Invest on what you have. Invest on what God has spoken to you. Invest on your vision. Invest on your dreams. Wekeza kwenye maono yako, kwenye ndoto zako. Usijaribishe kuacha ndoto zako na maono yako ukaanza kukimbiza ndoto za mtu mwingine na maono ya mtu mwingine ukitegemea utafika. Hautafika. Unless Mungu amekuita ukapush, ukasupport kitu cha mtu mwingine. Lakini usitoke kwenye kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Mungu amekuambia hivi ndivyo utakavyopigana. Kapigane vile Mungu alivyokuelekeza. Na sio kujaribisha kwenda kuvaa mavazi ya mtu mwingine. Ukifikiri utashinda hiyo vita. Itakuwa ni ngumu sana kushinda hiyo vita. Kwa hiyo, acha kukimbiza vitu vya mtu mwingine. Wekeza kwenye vitu Mungu alivyoweka ndani yako. Kuna neema ya kwako, kuna upako wa kwako, kuna nguvu ya kwako, kuna uwezo wa kwako. Wekeza kwenye huo. Pata muda wa kuombea hilo. Pata muda ya kutafuta maarifa juu ya hilo. Pata muda wa kujitafakari juu ya hilo jambo. Pata muda wa kufuatilia ni nini unafanya vizuri. Tafuta kuelewa strengths na weakness. Tafuta kujua kwa nini hukui. Tafuta kujua kwa nini uongezeki. Tafuta kujua kwa nini hicho Mungu alichoweka ndani yako hakikui. Kwa nini hicho Mungu alichoweka ndani yako hakiongezeki. Kadri unavyoendelea kutafuta kwa Bwana, ndivyo utakavyoendelea kukua. Kukua ni hakika, kuongezeka ni hakika. Maana Mungu ameshautangaza mwisho wa hilo jambo aliloliweka ndani yako kabla hata alijaanza. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo.